Kinachofanya leo Mungu asisikie. Because what makes maombi yetu, what well, makes God not to hear our prayers? Umejivika haki. We've justified ourselves. Una ule unyenyekevu wa kwanza. You don't have the first humility. Una ile toba ya kwanza. You don't have the first repentance. Uliongozwa ya kwamba ukitubulana. You are guided when you confess a curse. Sasa umekaa hapo hapo unajihesabia. You are abiding there justifying yourself. Hata unapomwendea Mungu kumuomba. Whenever you go and pray to God. Una ile hukumu, una kule kujiona mdhambi. You don't have the condemnation feeling I'm a sinner. Una kule kujiona muhaki. You feel your righteous. Waomba kweli utolewe katika shida hii. You truly pray to be taken out of a problem. Lakini huku, but at the same time, unakujihesabia haki. You justify yourself. Hallelujah. Hallelujah. Una roho ya kumrudia Mungu. You don't have a spirit to return and restore yourself to God. Unakujiona nastahili. You feel I deserve kuokoka na shida hii. To be saved from this problem. Nastahili. I deserve kwa njia hii. To prosper in this direction. Kwa sababu. Because. Unaangalia utumishi wako. You look at your servitude. Humtolee Mungu kwa unyenyekevu. You don't give to God with humility again. Hallelujah. Hallelujah. Tusome Luka. Read for us Luke 18. Luke 18. Hiyo ndio sababu iko hapo. That is the reason here. Moyo ambao umefika mahali umeanza kujihesabia hapo. Aha, that gets to a level hauna of justifying yourself. Tena. You no longer have the repentance. Hauna toba tena. You no longer have the humility. Kiburi. Pride coming in. Hallelujah. Hallelujah. Samae Luka 18. Luke 18 mstari wa 9 uteremke hapo chini. Verse 9 go down. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja Mfarisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, utoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni. Bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi, mimi mwenye dhambi. Na waambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake, amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezae, atadhiliwa. Naye ajidhiliae, atakwezwa. And he spake this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week, I give tithe of all that I possess. And the publican, standing afar off, will not lift up so much as his eyes unto heaven, but smote upon his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified, rather than the other. For everyone that exalted himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted. That is the reason. There must be something in here. Ajikwezae atadhiliwa. When exalting himself shall be abased. Naye ajidhilie atakwezwa. And him humbling himself shall be exalted. Maana Yesu yule jana leo na hata. Because Jesus is the same yesterday, today and forevermore. Ajikwezae atadhiliwa. When exalting himself shall be humbled. Na ajidhilie. And when humbling himself atakwezwa. Shall be exalted. Manini nisikwezwe tena? Why shouldn't I be exalted anymore? Uliomba ukakwezwa paka ukaona kupona. You prayed exalted till you saw the healing. Uliombaje wakati huo? How did you pray in that time? Ulitafutaje wakati huo? How did you seek in that time? Na Yesu ni yule jana. And Jesus same yesterday and today. Na milele. And forever. Na milele. And forever. Na hata milele. And even forever he'll never change. Hajabadilika bado. He has not changed. Yeye ni wa milele. He is eternal. Ndio hawa watu wawili hao. That's why these two people. Mmoja alimwendea Mungu huko amejikweza. One went to God exalting himself.
Anaona ni haki abarikiwe. He feels it's right for him to be blessed. Anaona ni haki aponywe. He's saying it's right for him to be healed. Anaona ni haki apate amani. And it's right to get peace. Huko ametazama matendo yake. Beholding his works. Na haki zake ambao amezitenda. And his many rights he executed. Anamwendea Mungu. He's going to God. Lakini si kwa kujidhili. But not with humility. Kwa kutazama haki zake. Beholding his rights. Na mwingine naye. And one anamwendea Mungu. Goes to God. Anafunga, he's fasting, anatoa zaka, and giving his tithe. Simu nyang'anyi, he's not a robber. Lakini, but hayo yote hayaoni. All that he never counted. He still mbele za Mungu, before God. Anajua mezani ya Mungu ikawekwa hapa mimi ni mwenye dhambi. He knows I'm still a sinner in the sight of God. Mawazo ya mwanadamu ni dhambi tupu. Human thoughts are full of sin. Fikra za mwanadamu ni dhambi tupu. Human imaginations are full of sin. Hata unapokaa hivi tu una shughuli yoyote. However you sit idle. Unawaza dhambi. You think of sin. Nia ya mwanadamu ni dhambi tu. Our mind is full of sin. Amen. Amen. Ukae tu huko busy. You just sit idle. Anayokupa shetani kuwaza dhambi. The devil will give you to think about sin. Ndio moyo wa mwanadamu ni saa yote uwe busy. That's why you ought to be busy in your heart every time. Hata watembea unaimba sana. Maybe you're walking around but singing thank you God, thank you God. Hata wapika huku unaimba Mungu ni Mungu. Cooking but singing some choruses. Yani, make your heart busy. Make your heart busy. Mana ukiwachilia kidogo moyo wako. Because once you give a chance, the devil trap you and give you to think ill. Umetenda dhambi. You've committed sin that. Ndio inakupasa saa yote. That's why you ought every time. Unapoenda kumuomba Mungu. Whenever you go and pray to God. La kwanza ukubali umdhambi. First of all accept your sin. Usihesabu haki zako. Don't count your rights. Usihesabu kuungama kwako ulikuungama mwanadamu. Don't count how many times you've confessed. Una dhiki yoyote imesimama. Whatever problem you have stuck with. Kazi zako haziendi sawa. Your works are not moving well. Usihesabu zaka zako. Don't count your tithe. Na shukrani zako ulizotoa. And your thanks you give normally. Mbona hapa naharibikiwa? Why am I distracted here? Natoa kweli zaka vizuri. I'm truly giving tithe very well. Lakini mawazo yako ni machafu. But your thoughts are unclean. Na dhambi si yale matendo. And sin is not only the act. Dhambi ni mawazo. Sin is out of thoughts. Lakini unapomwendea umeendea ukishikamana na haki zako. Whenever you go to God clinging to your rights. Haya mawazo huoni ni dhambi. Now you don't see your thoughts here to be evil. Ndio ili Mungu. Now for God. Saa yote. Every time. Akuhesabie haki mambo yako. To justify you. Kwanza unapomwendea. Whenever you go to him first. Kubali Bwana mimi hapa ni mwenye dhambi. Accept Lord I'm here as a sinner. Mawazo yangu. My thoughts. Fikra zangu. My imaginations. Na kuenenda kwangu. And my conduct. Na kutenda kwangu. And my deeds. Na kukaa kwangu. And how I live. Na kusimama kwangu. How I stand. Mimi ni mwenye dhambi. I am a sinner here. Unisamehe Bwana. Forgive me Lord. Hallelujah. Hallelujah.